Nikajua nimemtoka huyu kumbe na wewe huko. Hatupo ratipanga sababu tunajua unatupenda ila utake tusikilize. Mimi nawapenda sana waandishi. Ndio mzee Kindo. Unalizungumziaje ile jua ambalo limesha taradadi mpaka sasa hivi kila sehemu joto limekuwa ni kali sana. Nyinyi hamjajua. Umeona kwa nini ukame unakuwa hivi na jua kwa nini linakuwa kali? Umeshaelewa? Kwa sababu kila kitu sasa hivi kinakauka, mboga za majani, nyasi zinakauka. Ya ni kweli. Yaani tangia Yanga waongoze ligi sasa hivi kushakuwa kuna ukame. Unataka kumaanisha kwamba Yanga wanavyoongoza ndivyo jua linavyozidi kuwa kali? Yaani tangia Yanga waongoze ligi hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo unataka kusema kwamba wakishuka daraja mambo yanaweza kukaa? Mambo yanakaa levo. Lakini mzee wa Vikindu, unajua wana Yanga wapo na tuombe ishuke daraja. Yanga ishuke daraja. Jua litapungua. Muulize Manara. Sasa mzee, muulizeni Manara. Mzee wa Vikindu.